Owino, ambaye mtukebora Kenya mzima. Karibu, karibu mheshimiwa. Karibu, uweze kuzungumza na wananchi, uweze kuwapatia bursaries. Karibu rais. Karibu, uweze kuwapatia wananchi wa kukufu wa Kasia bursaries check ili waweze kuwapeleka watoto shuleni. Karibu. Asante. Asante rais. Asante. Thank you. Tuweze kuketi jamani. Asante sana. Bwana Yesu asifiwe. God is good and all the time. Asanteni sana. So nataka niwashukuru sana kwa kuja. Wangapi walikuwa hapa last time nikipeana checks up? Wangapi walikuwa hapa? Wenye walikuwa hapa na wakamisi. Sawa sawa. Unaona niliwaambia kwamba mtapata. So leo checks zenyu ziko pamoja na wale ambao pia niliwatumia messages ya kwamba watamiss pia mko nao mmepata. Hizi mambo zetu za bursaries tunapeana bila ubaguzi yoyote. Kila mtu anapata bila kuangalia ukabila. Manake kila mtoto ako apply azaliwe katika hiyo kabila ambayo. Mimi niko hapa asubuhi ya leo kwa sababu ya nyinyi na kazi yangu ni kuwafanyia kazi. Mimi nimefurahi. Nimefurahi kukutana na mheshimiwa Babu. Najua tulikuwa upinzani last time. Lakini wanasemanga siye kukwali kushindwa si msindani. Na tupende tusipende, we have to work with mheshimiwa Babu. Nimekuja kupali vitu zake alikuwa anasema akiwa anatafuta kura hapa. Wakati fulani nitakuwa governor, nitakuwa vice president, nitakuwa president. And I've seen it in reality. Vile naona ya Mungu ni mengi, yeah? So mheshimiwa mimi nashukuru. Most of the things now are working. Barabara zinapitika. Hii badiliko kidogo kidogo, hata sasa mtu atasimama wapi aanze kupinga. Nafikiri yale unafanya ni mazuri. Leo tumekutia cheki, tufanye kazi pamoja, watu wasituone hata watu walikuwa kwa hata. Sasa sisi wote tunafanya kazi anda mheshimiwa Babu Owino, sio ndio kazi? Maneno mengine Mungu atujalie mbele. Asante sana mheshimiwa. To respond kiaraka haraka ili tumalize hii mambo chap chap, nikimbie Embakasi village. Sawa sawa. Sawa sawa. Leo at least tuliwawekea 2000 checks watu wa Tasia. So nafikiria mambo itakuwa sawa. So watu 2000 wakipata, last time tena watu over 2000, at least 2700 walipata. Sio iko sawa? Tena next one tena tuongeze. Mambo itakuwa sawa. Aye. So tuanze na letter A. Wamama hai. Warembo mne. Vijana ria. Wazee tibim. Aya. Wacha nianze na universities kwanza. Hawako wengi sana, nimalizane nao watoke haraka haraka, but naanza na alphabetical kulingana na jina la university. African Nazarene University, Deborah Nyambura Wambui. AIC. Shalin Chepkoech Anyiko. Michael Otieno Achungo. Gugugura Sasi Nyamira. Valerie Atieno Okoth Nia. Rebecca Nyagudi Ogoche. Our Lady of Mercy. Sasa nasema tu Our Lady. Sylvester Omeso Ogala. So tumemaliza kazi yetu. Nataka niwashukuru sana.